Karibu sana ndani ya Safari Radio International, Safari Radio YouTube channel. Tunashukuru sana, tumeona umekuwa na mchezo mzuri sana. Maybe tu kidogo tu tueleze timu kutoka wapi na unacheza na mangapi? Timu yetu inakuwa na Ronia, unacheza mimi Mata Job, unacheza Sedaba, Okay, kidogo tu maybe, matatizo yanakuwa wapi na wapi ambao mnafaa mrekebishe kama timu? Haswa, matatizo imekuwa upande wa hizo long balls. Kuna vile walikuwa na zilaunch, kidogo linatutatiza hapo kwa mstari kwa sababu hivi na tunakosa kumakinika ili tuende juu tuzivai. Maybe wazo lako kwa timu yako na kwa kocha na kwa management, warekebishe wapi? Upande wa ushambuliaji pia juu tumepata tumepata chances mingi, tumekosa kutumia. Sasa upande wetu wa kushambulia lazima tutakuwa tunarekebisha, alafu upande wetu wa defense pia tutamakinika. Kwenye jedwali mko na mangapi? Kwenye jedwali tuko namba 10. Namba 10. Mechi ijayo mtakuwa mnaipiga na nani? Ama mnapiga nyumbani ama away? Mechi ijayo tutapiga ugenini na Green Commandos. Green Commandos. Asante sana, natakia kila laheri kwa shughuli ambazo mnafanya kila siku. Nasema asante na hongera tena sana. Sawa, nashukuru. Asante sana.